اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى صلى الله عليه. قال الشيخ المصنف رحمه الله: وأدام النفع به وبعلومه في دارنا منه فائدة ما لبابا هيني فائدة نسميه من المغني للخطيب مولى دكتور المغني والخطيب شبه الشربين شريه من هذا نسمى التورية في الأيمان نافعة تورية هي نعم قد كما يميني من نفيشة والعبرة فيها بنية الحالف لكن ما زنكتيو قد كي تورية كوانية ولي مي كوابا فاهمة كوانية يا مي مي كوابا إلا يسبقوا إن استحنفه القاضي إلا أتمتكاكم في شيء قاضي hapo atakuwa hana ujanja hawezi kuleta tauria kama mtume sasa anasema aliaminu ala niyati almustahlifi yamini kujua nia ya mwenye kutaka kumwapisha mtu yao hayo nataka kuyasema sivi sema wallahi alafu tena unaanza kumdakini hayo maneno unataka wewe Bwana kufanya tauria, hawezi kufanya tauria. Kasema maneno kinyume nyume. Kama mfano tulipiga ile ya Imam Shafi. Eh, alipoulizwa ile mtawala Marwani si alikuwa atakuwa kwamba lazima akubali kwamba kitabu alina Mwenyezi Mungu haya ameumbwa. Yeye akamwambia ya kuliamini lakini akawa anamhesabia Taurati, Injili, Zaburi, Taurati, Injili, Zaburi wa Qur'an haulai makhluqa inasemaha basi marabu ile nakusikia kidole kataja tu kitabu cha Taurati, cha Injili, Zaburi na Qur'ani ni maneno Mwenyezi Mungu gani Alhamdulillah, haulai makhluka. Kuda kona ndo hivu vitabu nilotaji ya liyomu ndani kumba maneno meumbo. Kumbi makhluka kusulia vidole. Sasa, hakina ya ataka kukua pisha mtu. Toko huna namna kumblokia. Utakufanya tauria. Nazmo, utakwenda kwa mfumo na utagee. Kwa tauria haifanyike. Lakini tuwe mwenye hapa. Yuko moja ali hapa. Alikuwa ana amana ya mtu. Na mtu kachukua mana yake dhahabu kampa niwekee bwana kwa tangu haji ndio kapewa mtu mwaminifu dhahabu yule alipokwenda haji karudi akamwendea yule mtu anaweka dhahabu kwa sababu bwana nimekuja kukufuata ndio ndio nimeleza haji nimekuja kufuata amana yangu jamani ndio gani sababu hiyo amana yako ah basi kukutana mpaka wakati ni bahati kadhi alikuwa na akili ni bahati alikuwa na akili kweli ikienda yule bwana ile dhahabu akaitia na bakora kama vile bakora ile bakora ndani ni wazi akimimina bakora yote ile dhahabu yote na bakora akaenda nayo kwenye kesi bali kama alafu ifanya kama hawezi kutembea vizuri na nini chini ya fimbo yake. Nafika saa kati anasimamishwa na kati. Eh bwana una amana ya huyu. Umempa. Amekupa wewe mwekee. Sasa amekuja. Kukuja kudai haki yake unasema wewe umempa. Yeye anasema hujampa bwana. Na
kama umempa tunataka ule kiapo. Bas, kainuka. Kwa vile ni mwaminifu, mtu kwa kuaminiwa. Mfano, wadia mtu yule mtu mmoja mwenye kuweka ile amana. Na kwa amini sio. Sasa alipoinuka pale ile ile kiapo akampa yule alikwenda kushtaki. Tumatenga Qur'an. Kaifu ya mabarati ya kisimama. Kaja kumabisho. Haya sema ma. Wallahi mimi kamba huyu haki yake nimeipa. Dhahabu yake alionipa nyeki ya mkaza. Sema wallahi. Na hapa kazi kama nikuna mrisho. Haki yake mimi nimeipa na iko pake. Na hulu kaifu ya bakora na bakora na dhahabu na. Bwana na. Haki yako. Haa. Haa. Tafadhali kwa chakula kiapo. Basi, akachukua bakora yake. Chukua bakora yake, akenda zake. Safadhali akatazama namna anavyotumia nguvu katika kuishika ile bakora yake. Bakora, kwenye pesa na mbona bwana anachukua mwenyewe ndio sema. Kwa hiyo pesa na kuna nao ambao ile tu. Bakora imekuwa ni bibi kwa anatumia nguvu na tazama ile mkono wake anaona anatumia nguvu ndio kuingia mbele kwa bodi. Hata sapoteni huyo. Kaitu. Ya bana na. Ya bakora hapo tunataka kuiona. Hebu ilete, ilete pale. Ishika kadi ya bakora nzito. Tazama tazama kutoa vutu ya mara kafunguliwa paaap dhabu tele na ya mwana sema hizi ndizo tena ndo hizi dhabu za mkasa kazi ya mwanda wewe uone fanya miha dawe wewe uliko sema umempa huyu mkuleki hapu manake hii bakoro kumemkabithi na kusema kwa umempa na kweli dhahiraiki umempa nae kashika ya mwana sema dhabu yukupake kisa kama mungu ndio mpendishia haki yake kisha umechukua bakora na dhahabu mudani unasema ushamba kwa kiapo chako kitu akamhukumu kwamba ni mtu ambaye anataka kuadhibiwa kutoka ndani alafu ule bwana atakuwa dhahabu yake sasa kiapo kama hicho mtu anakula hada pamoja kwamba na kwa nia ya ule mstari lakini dhahiri yake kimekwenda sasa anasema nimempa bwana haki yake na iko kwake ni haki. Mimi ndio ndio kashika bakora hiyo, ndio bakora ndio anasema iko kwake ni mimi nasema naye tunakulekea hapo kwamba hii haki iko kwake kipasi na hapo. Na hivyo kadi atakiwa na akili kwa kweli. Na pengine kama iko kitabu kilikuwa kina visa visa mambo kama ya mambo ya na visa mambo kunatokea kweli. Sio kama tumepangwa tumepangwa pango. Kwa hivyo hapa anasema teoria katika mayamini inanufaisha, lakini mazingatio katika teoria ni nia mwenye kuapa. Lakini ila isipokuwa, ni staalafu wa kazi. Wameka hinja wana manote. Wajia ufuda, tunafambia nao wakonja. Ila isipokuwa, ni staalafu wa kazi, kazi ya kimwapisha. Hapo itakuwa, ayazi kuleta manufaa ile teoria. Kwa sababu itabidi ile kwa nia ule, kazi, eh? Kwa kulu hana ya jimamu kumu Rasulillahi, sallallahu alayhi wa sallam. Na yote haya inakusanya neno la Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam inna fil ma'aridi lamanduhatun 'anil kadhibin. Hakika katika hizi tauria al-ma'arid tunasema lakini ni tauria nini kuna wasaa kunjufu katika kusema uongo katika maki kuepukana na uongo 'anil kadhib kuepukana na uongo kwa sababu ya kuleta tauria mtu anayekusha na uongo kama vile Imam Shafi kusema pale kwa kusema utasema uongo yasema uongo sema haula ima khuluka lakini yeka kusia vidole au pale alipopiga msoko akamwambia khadim wake yoyote anakuja kuuliza hapa imam yuko mwambie hayuko hapa kamtia ndani dori la duara kampiga msoko akamwambia kaa na Imam Shafi kwenda akamwambia yoyote anakuja kuuliza imam yuko mwambie hayuko hapa wapi kwa ile msoko ile dori kwa hivyo nakuwa si uongo ni teoria hayuko hapa hivyo lakini hajakusudia kwamba hayuko hapa ndani
haipo hapa kwenye hili dole. Sasa yule alikuwa hajafahamu, haipo. Lakini alikuwa mtu kasoma mambo kama haya, anaweza kumshika kuona na pia haipo hapa. Haipo hapa. وقال ابن عباس رضي الله عنهما سيدنا عبد الله بن عباس مزوم من إرادة الباقي فسمى ما أحب معارضة ما أحب معارضة الكلام حمر عامل ناية سيدنا عبد الله بن عباس سبحانه وتعالى ما أحب بمعارض الكلام حمر وش أن يسهاو يأتي من الناس سبحانه انتهى أكوفوك من سمع فالتورية في المحاكم وفي التحاكم لا تجوز أبدا تورية هي كتك محكمة محكمة نكتك السيمو زهمان بكميانا واتو مفهوم ايه يجوز أبدا أن تكتم يا تورية كتك من بحكم تورية ونسمى منونة جنما جمع باو كما يلفو إليكو كجمع نيني من التورية هايا ويحنث صاحبها ناتكوها مفنج أميني لكي أتكلت التورية كتم يا أميني ولا يفيد شيء ولا يفيد شيء في كل ما يتعلق كتك كل ما يتقوم بفنغمانا بحق آدمي وحق من الدم هيتو تفيد يوتي إذا لدى التورية منفاة من يكيابو شاني يكي من يوم يكواب لكن مسألة عليه يسير قد كرم بحكمه ولكن يما حكام وقت وتكفوكم يانا قصو حقي هذا إذا كتمي أغسيابه في التورية أتكبليه الحالف بغير الله سيسكوابا كوجين اللي قصول من يزين أما الحالف بغير الله باسم قوله والنبي تقول لك يا بغسام والنبي ما كنا أبا لم تبه وهو قسم سيو وهو يكيابه والنبي نابك والنبي قالوا مسمى لا ينأخذ به اليمين سمع هيو كي أبو قمت يمين هل فنغماني هل سي يمين كمين وفي مذهبنا مكروهون أنت كما نهيب يا أمام الشافي أنت كما أبو كي أبو سمع والنبي يا أبو سمع والله أنت سمع والنبي قد كما نهيب يا أمام الشافي أنت كراها أنت كلا كي أبو كي ساو ها وقال بعضهم بعضيا وقد كما نهيب أسمع بالحرمة أسمع حرام وقال أنت أبو قمت لأنه قد يؤدي إلى الشرك أسمى قصبابه حقيقة وإنك بلك يا شرك كوكي أبو غميب والعياذ بالله نقول لندا بس نمتون قد لندكم من يزمه سبحانه وتعالى إذا قصد الحالف بالمصوم بالتعظيم كتعظيم الله أتكوى منتو مفن الشرك أتكى بقصودية من يكونك يابو بالمقصوم به وكلا ألتوكي أبيا التعظيم أقصودية وعدميشة كتعظيم الله كما هو مدمش مزمه Tuanggul lagi sama wan nabi, ilah bersama nabi. Kau bersedia kau mandi misham tu, mereka mau mandi misham itu musuh orang macam mana? Nabi Allah min dari. Pasti tak kau tu kau fikir ya. Lakin, lakini, la ahada, yaksid, la ahadu, yaksidu hadan mana? Lakin aku nak yau jangan bersedia kau mana kau ini. Aku sama tu wan nabi. Kamu kat kau kau bersama. Pasti aku sedia kau mandi mandi misham tu, kau mandi nak apa? Kau mau mandi misham mana itu? Mana macam mana? Sama aku nak mencari apa yang itu. Muisilah mulakin ya. Wadalilul ladhina yakuluna bi'adamil hurma. Na dalili yang abang anu sema bamba. Bukusikanu haram kau basi haram. Ni qawlu rasulina ya sallallahu alaihi wa sallam. Ni qawli yamtumunya ya sallallahu alaihi wa sallam. Bukusikanu lil'arabiikum abiyambegi. Alladhi sa'alahu amma yajibu alihi minal wajibati. Bebu ambaye alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na ambayo ni wajibu juu yake lembebi bebu kaja Mtume sana kumuuliza masuala ambayo yalompasa yeye kufanya mambo gani yajibu juu yangu mimi nifanye sawa bebu kaja kwa Mtume sana fadhakara lahu Mtume akamtajia arkan alislami nguzo za Kiislamu faqala al-arabi min bebu yule akasema yule ndio sahaba huyo والله نهاب خمسين لا أزيد على ذلك ولا أنقص ستزيدش من الجهة ولا ستكون سمايا تصلتي وصلتان حتى صلتا صلاة الصوم لو في رمضان في رمضان أتصوم رمضان ولا أتفكر صوم نجين رمضان صوم الصوم
labda hivyo akipata uwezo ndio kufanya hija, basi tutakuwa maliza mgani yeye mambo yake wajibu, na hili la halali halali, na hili la haram haram, atadebo sawa. Akasema nukumem faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mtume Mwenyezi Mungu anasema akasema aflaha wa abihi in saddaqa, aflaha wa abihi in saddaqa, bama in saddaqa, amefaulu minabi saada huyu wa nabii kala kiapo na hapa na nabii wa abihi si na hapa na babake, in saddaqa, ikiwa amesema kweli kwamba mimi ni sitozidisha wala sitapunguza haya mambo ya faradhi niliyoambiwa. Kaingiza maneno mtume kati aflaha aminadi saada amefaulu wa abihi na hapa na babake, kama in sadaqa akisadikisha kwamba si haramu kuapa na jira jingine, lakini kwa njia sio kumwadhimisha kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala waliosema kwamba si haramu, dalili yao ni hii, sijui tumefahamiana eh. Walau sabaka lisanuhu ila lhanifi bighairi llahi bila kasdin, sasa lao umetangulia ulimi wake umemchokoka akasema maneno kuapa bighairi llahi, ikatumia jina lisokuwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, bila kasmi, lakini bila kukusudia, lam yusafu bil karaha, atusifiwa kwamba ni karaha hicho kiapo chake. Naam, bali huwa lahu yamini, bali itakuwa ni yamini ndio upuzi tu, hilo halizingatiwi kama kwamba hakuapa. Wala hadha, na basi kwa haya yahmilu, inapelekea ma thabata fi sahihaini, yale ndio thibiti katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Muslim rahimahullah, aflaha wa abihi in sadaqa, haya maana tunasema Mtume salama mada sahihi Bukhari na Muslim, haya maneno haya hadithi, aflaha wa abihi in sadaqa, amenadi saada amefaulu kwa kusema yeye kwamba hatozidisha katika mambo ya faradhi wala hatopunguza, atafanya yeye kwa faradhi basi, basi amenadi saada ikiwa amesema kweli, wa abihi na hapa na babake. Hukumu liyamini, sasa hukumu ya kiapo. Watankasimu al-aymanu ila khamsati aqsamin, mayamini haya yanagawanyika juu ya vigawanyo vitano katika zile ahkamu sharudhaya, katika hukumu zile sheria ya Mwenyezi Mungu, ahkamu sharudhaya, hisabu tuksamu al-fadu wal-mandubu wal-muharamu والرابي المكروه ثم ما أبيح والسادس الباطل وختم بالصحيح أبي بكون بقى سابع الفتاج لنا ثبت لكن إتانو سوا إن أغاني كاليميني مكاد تنفي غاني بيتانو في شريع شريع مغاني كاد كما في متانو هنا شريع جامبو للنزيمة مجامبو للحرام مجامبو للسنة مجامبو للمكراها مجامبو للمباح سوا Asa yamini inaweza ikaingia na kimoja katika mfungu mtano hivi. Kwa mtu lazima aape, kuna wakati umefika pahala na ambapo mtu lazima inabidi uape. Kuna pahala kwamba yamini hapa ni haramu kuliapa. Kuna wakati hapa yamini sunna kuapa. Kuna wakati yamini hapa karaha kuliapa yamini. Kuna wakati hapa karaha kulini kwa yamini hapa ubahi. Yamini kiapo kiapo usiape sasa. Sawa. Tayeb. Wajibun ni wajibu. ومندوب نسنة ومباح مباح ومكروه نكره وحرام حرام يجب تسنى يا سامع يا سامع يجب اليمين اذا ترتب عليه نجاة مسلم معصوم ني واجب kuapa mtu itakapokuwa imefungamana imetungamana yake kuokoka kumokoa muislamu aliyokuwa maasum maasum yake sio mfanyaji maasiya makubwa haya kama أو حق له أو فاجي لحكيات كما في أيمان القسامة كما قد كما أمين يالي القسامة في أبو كل خمسين تبا في تجمع كلا تبا كلا في أبو خمسين سام وكذلك في الفيلة إذا ترتب على تركها استحلال حرام أعتقد يتقف في مغمانا يقوى تلميني استحلال حرام يتبتك لك حلالي شيئا بلوك الحرام في يتقوى أجيكم توابيا kwamba hapa akitoa hapa mtu hapa utakuja jambo la haramu litahalalishwa, itakuwa ni kama ni halali
tabii ni lazima kwa kwa kiapo. Na haki ya mtu hii, haki vipi? Haina mtu bwana, kumbe ina mtu. Kuna watu wasema haina mtu. Kuna mtu anajua, wasema hapana bwana. Hii ardhi ina mwenyewe bwana. Kuna kiapo dhibitisha na sasa bwana wajibu pale. Kuna kiapo kuigomboa ile ardhi sije kafanyika haa. Ikahalalishwa jambo ambalo ni haramu miliki ya mtu hili. Mfano kapiga lakini kabudhin kama tupu. Tuenda kuhalalisha, nasema kija kazi changu hichi, kumbe sikija kazi changu, kato kustarehe naye. Awa mkeo, mke wangu hii. Mtu anayuko anajua, nasema, wallahi si mkeo. Wallahi si kija kazi chake. Tupa, au damin au damu. Hata nataka kutuzana kisasa, nataka kumuwa mtu, kaumwa huyu, kumbe akuwa. Wakata mkono huyu, kumbe mtuasia ya leo kata mkono, watu nataka kumdhulumu. Kiapo itakuwa lazima mtu aape kumgomboa mtu kama hivyo. Falau arada rajulun dhalimun qatla shakhsin. Sasa law alitaka mtu aliyedhalimu kumuua mtu. Faharaba minhu waqtafa fi baitin. Mtu huyo alitaka kuuawa akakimbia. Akaenda kujificha ndani ya nyumba nyingine ya mtu mwingine. Sawa? Fajaa adh-dhalimu wa sala sahib al-bayt anil haribi. Akaja yule dhalimu yule. Akamuuliza yule mwenye nyumba huyo. Kumuuliza yule mtu aliyotoroka aliyokimbia yule. Wajaba alayhi an yunkira wujudahu fi baiti. Ni wajibu sahibul baiti mewajibu kwake kumkanusha, kumdanganya, kusema uongo, mfahamu eh? An yunkira kumwambia kumkanushia kwamba mtu huyu hayumo ndani ya nyumba hii. Ikibidi hata kiapo atatoa. Wallahi hakuna mtu yule anasema ndani ya nyumba hii. Mmoja mtu mmoja aliiba. Ule mtu paka tukikiza zake kubwa nje, akaingia ndani nyumba, akaingia chini ya mvungu. Akaingia chini ya mvungu paka tukio vuruma ikani si yuko nje. Sisi kizuri na mimi na kitu gani mimi sawa sawa. Akaingia mwingine mvunguni kule ndani. Sasa ule mwizi yule aliyoingia chini ya mvungu, sio kakimbia jambo gani huko nje. Kaingia chini ya mvungu kitanda, na mwizi huko chini ya mvungu. Sasa watu nje kelele, mwizi kaingia huko. Yule mmoja yule alikosa mwizi, hasa anasikia pumzi chini ya kitanda. Anavuma mpuni. Nani? Sasa yule... Kisa kizuri ulikuwa lakini mwingi sawa sawa kina utamu ulikuwa ndio atiko kwa chini na yule mbizi anamuuliza yule yule alifukuza mbizi mimi nani wewe sasa yule ana wasiwasi kwa fupi hiki sasa mimi sasa nimeendelea tu kisa hiki kizuri ulikuwa ni paka ni mbizi Indonesia yuko hai kizuri ulikuwa ingejalo nitakuja nacho sasa yote ile kimbia mtu kama hivyo, kaingia ndani ya nyumba mtu, yakitokea mambo kama haya, basi mtu Muislamu lazima amuokoe Muislamu mwenzie, hata kibidi kule kiapo. Na mambo kama haya, watu wameuzana kwa tarehe. Hapa kwa kuja watu wakuja. Nani mtafuta yeye? Mtafuta fulani yeye? Mnatafuta fulani yeye? Hawa hapa tunaweza pala maalum, wote mtawapata tu. Watu wakenda kwa uwao. Sasa mambo kama haya Muislamu akiyafanya akenda kinyume hakuna tabu, asubiri kufa enda kaonane na Mungu amhukumu basi. Na akifanya kumwokoa mwenzio Muislamu, faida yake hata hiyo Mwenyezi Mungu atakapomwokoa akhera. Hadithi ziko wazi za Mtume sana, sio mstiri Muislamu ndiye atamstiri duniani na akhera. Atakimtoa Muislamu ndani ya dhiki, Mwenyezi Mungu atamrudisha dhiki duniani na akhera. Mengi tu hapo kama hiyo. Hataki sherehe. Kwa hivyo, basi faja adh-dhalimu wa sala sahib al-bayt anil harib. Akaja dhalimu akamuuliza mwenye nyumba, yuko wapi yule mali toroka? Kuna mtu kanitoroka mimi. Kaingia kwa ndani mu, waja mali yangu kira ujuda huo. Ni wajibu asi mtu wao. Hakuna mtu kwa. Yule kundisia hayuko. Si beti na nyumba. Wa in alima annahu lam yusaddiqhu.
illa an aqsama lahu wajaba alayhi an yuqsima. Mafahamu eh? Wa ina alima atakapojua annahu la yusaddiqahu, kwamba huyu jamaa dhalimu hatomsadiki ulimba na maneno yake, illa an aqsama lahu, ila atakapomwapia kale kiapo, basi wajaba alayhi an yuqsima, ni wajibu ale kiapo. Wallahi mtu unamuuliza alima, mafahamu eh? Wala isma alayhi, wala kuna dhambi, wala kuna kutoa kafara, wala kuna chochote. Sawa eh? Lianna fi hadha alyamini najatu muslimin masumin, kwa sababu katika amini kama hili kuna kuokoka muislamu alikuwa masum, hana kosa. Hiyo ni katika yamini ilikuwa ni wajibu. Wa yundabu, na inakuwa ni sunna fi sulhi baina alithnaini, katika sulhi baina ya toi, kuna watu wawili wamegombana, mfahamu, idha lam yatima illa bihi, kiwa haitimii ila mpaka mtu aliamini sulh. Wallahi yule mwenzako kule anasema, bwana yamaliziki haya mambo yenu nini, tuko tayari. Anasema basi ishe malizane tena, mkitumishane kwa salama, kila mmoja mjisio na uo kitoni. Anamwambia mjio mtu, wallahi yule mwenzako kule anasema hana neno noe, kitamka tukamsemeana, basi naye iko radhi kabisa, hamna yote anasemani kama, lakini akatumia njia kama hivyo, akatumia namna mimi kwa kufanya sulhu na wapi, sulhu ikapatikana, jamii lake lile hapati dhambi, bali atapata thawabu kuunganisha watu kati ya wasikilizaji. Sawa eh? Wala utatalaba itmama sulhu, la litakikana maki vile kutimiza ile sulhu, alhalif kula kiapo kadhiba ni cha mwongo, jaza najuzu, alayhi kafarat wala isma alayhi, najuzu kutoa kafara nini, itamlazimu mtu kutoa kafara na dhambi hatupata. Katika sulhu imehitajika ili sulhu itimie, anahitajika kuleta kiapo cha uongo. Inafaa, lakini kafara atatoa dhambi hapati, kafara ya yamini ile iku rakaba au fanya nini, au kulisha maskini kumi, au kuwavisha nguo maskini kumi, au kufunga siku tatu. Sawa, kafara la yamini tuma hapo sasa. Wayahrumu ni haramu, naam, alafu anaruka wayubahu, na pia sasa katika tatu inakuwa ni mubaha kula kiapo mtu, idha halafa ala amri madhi wa huwa sadiqu fi, atakapokula kiapo mtu kwa jambo lilopita, wa huwa sadiqu fi, na yeye ni mkweli kwa jambo lile. Wallahi yani ndio kinyishi kwenda kule kama kutoka kwa fulani hivi hivi, bah, na iko kweli ni kweli na maneno yake hayo. Sawa, kwa kiapo mtu anakwenda kinyishi, basi tu ndio mzee yake na kati, wallahi ndio kwenda chote kinyishi, hata kuta dhambi kwa mtu sio kula kiapo na kutelekesha maneno yake. Kwa mubahu, na ni mubahu, sababu mubahu, yani hakuna sababu wala kuna dhambi. Idha hanafa, atakapokula kiapo, ala amri madhi, jua jambo lilopita, wa waswali mfinae ni mkweli, au hanafa, au alikula kiapo, an la yafala mubahan, kwamba hatufanya jambo la mubaha. Katika mambo mubaha kufanya, kukoga mubaha, kulala mubaha, kula mubaha. Wallahi mimi sili, wallahi mimi silali, wallahi sikogi mimi leo, hii sikogi mtoto, wallahi leo sikogi, wallahi leo sili, wallahi leo silali. Lakini hapo kama mfano, wa sadaqa fihi, na akawa ni mkweli hivyo, pia itakuwa mubaha. Wa yukrahu, kiangia kifungu chengine, ni atakuwa karaha, idha halafa ala fiili makruhi, akila kiapo kwamba atafanya jambo lilokuwa la karaha, au tarki mandubi, na kuacha jambo la sunna, kwa kaulihi kama neno lake, wallahi la adkhulanna alhammam birijli imna, wallahi tena wallahi nitaingia choni mimi, nitaingia choni kwa mguu wa kulia, sunna kuingia choni mguu wa kushoto. Yasema kafanya jambo la karaha kwamba ataingia kwa mguu wa kulia, karaha kula kiapo hivyo.
akila kiapo kisha akaingia ni vipi? Anasema hiyo akasema nini kwamba ladi fulani natengea chondo kwa mguu, akaingia kwa mguu kulia. Basi akisha tumeza amini lake amini lake, lakini karaha kula kiapo kwa mguu sunna kuingia chondo mguu kushoto. Ya asami nitengea mguu kulia. Hiyo imekamatana makikafanya jambo la karaha na kawacha jambo la sunna. Sawa, kafanya karaha, kaingia kwa mguu kulia, kafanya jambo la kawacha jambo la mandumu, ule kuacha kuingia mguu kushoto. Kwa ya haramu nitakuwa haramu kuwapa idha tarataba alayhi, itakapotungamanika juu yake muharamu na jambo la haramu kaharamishwa. Kaman halafa, kama aliyekula kiapo, annahu la yusalli adh-dhuhra, kala kiapo, wallahi mimi sitosali adh-dhuhri leo, naudhubillahi min dhalik. Au hanafa an yashriba khamra, naudhubillahi min dhalik. Au kasema wallahi nitakunywa tembo, nitakunywa shifu, nitakunywa mvinyo. Bihadha al-yamini, kwa amini kama hili, yartakibu ithmain, inapandamanika juu yake madhambi mawili. Tarku li salati ithmun, kule kuacha kwake kwanza swali kwanza ni dhambi. Wal halifu ithmun, na kule kiapo chake kile ni dhambi. Fahamu eh? Wa alayhi kafaratu yamin, na imemlazimu kutoa kafara la yamin. Na dhuhuri lazima aiswali, sawa eh? Na kama kaipitisha imetoka nje wakati, lazima ilipe kafara tatu na dhambi mbili hizo. Kafara itakuwa imeanguka ile dhambi za ile kiapo, itabaki dhambi ile kuacha ile swala. Wal halifu almuharram, na katika kiapo chini taalika eh, kiapo kilichokuwa cha haram kuna cha haramishwa aidha vile vile. Alhalifu alkadhib, kiapo cha uongo, kiapo kiapo wallahi bibi pana uongo, kiapo chake anathibitisha haki kwa fulani, kumbe si haki yake, au ana kamsha huyu si haki yake, kumbe yule mtu ni haki yake, anakula kiapo na anajua. Sasa hiyo pia ni kiapo kibaya, hiyo ndio ghamusi yaminu ghamusi da, namzamisha mtu kwenye moto na udhila ndani. Kiapo cha pekee kinaharamishwa, si ile mtu kiapo cha uongo kama hivyo. Tayeb, hukumu man lam yafi yaminahu. Sasa hukumu ya mtu ambaye hajatekeleza amini lake, kibala kiapo alafu ile kiapo chake asikifanyie kazi, baki amebakia anatakalama kusema sisi fi mas'alati ma kat mas'ala ambayo yatarattabu ala alhalifi, anatungamana juu huyu mwenye kuapa, idha lam yafi yaminahu, akitopitisha ile amini lake akatekeleza. Wa ayyuhuma awla an yukaffira an yaminihi au an yafia bi yaminihi, ipi bora, mtu kuacha kutoa kafara ya yamini lake lile au kutekeleza kila la kiapo? Sawa, sasa ile bora vipi, atoe kafara ile jambo asilifanye au asitoe kafara alifanye ile jambo? Nasema mithlu law halafa, mfano dalika kila kiapo mtu, annahu lan yaakula atina au ni inaba, kwamba yeye hatokula tini, tunda lile tini ni au inaba au zabibu zibichi kwa kitawi chake. Qalu, wamesema ulama, al-aula ilo bora an la yahnitha fi yamini, kwamba asivunje yamini lake, akivie kwa sile chote tini, akiapa sile tini au zabibu zibichi, basi asile. Ulama wasema asivunje yamini lake, tupo eh? Walau hanafa, lakini lao atavunja, asa atatoa kafara. Kuna kiapo sina zabibu kwa hivyo sitamu, simetokea zabibu sikuza zina koko na tamu nzuri, mbali kafunji na mbali na katoa kafara. Basi walau hanafa ala tariki sunnatin, sasa lao amekula kiapo kuwacha jambo la sunna, so mimi sitosali duha mathalan au witiri na ubillahi min dhalik, al-awla lukabura an yukaffira yaminihi, atwe kafara kwa amini lake. Sababu li kawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam,
kwa sababu ya kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man halafa ala yaminin, aliyekula kiapo juu ya yaminichi yaminini, faraa ghaira khaira, akaona iliyokuwa sio la yamini, akaona kuna jambo jingine lilikuwa bora minha kuliko ile yamini lake, faliyati alladhi huwa khairun, basi alileta ambalo lilikuwa ni bora, wali kafir an yamini na bi kafara min hadha, wallahi mimi sitoka itikaf, au wallahi mimi sitoswali swala ya duha, au wallahi mimi sitoswali swala za rawatib, swala za sunna za kutana, swala za faradh, kisha hapo ana ndio kiapo hicho mimi, na haya yote ukaleta ni bora au sio? Basi bora tu kafara, kisha hili alilete ndio kwa bora. Nafikiri tufanyana waliamini fi dhatiha makruhatun ala nubah, na hili yamini hili katika dhati yake ni makruha na nubah, ni karaha juu ya jambo lilikuwa ni mubah. Tafiti waliamini na yamini fi dhati, katika dhati yake asini yamini mtu kula kiapo sasa, makruhatun ni karaha ala mubahi, kwa jambo lilikuwa ni mubaha, mubaha mubaha tu manake ai nikitoka hapa leo narudi zangu nyumbani mimi. Baba kiapo mubaha. Kama kutoka hapo ndo zangu nyumbani. Na ikawa ndio hivyo. Wallahi mimi kutoka hapo ndo nyumbani nitakunywa chai. Mafahamu kule kiapo hiyo tu mubaha. Qala Shafi wa Imam Shafi radhiyallahu anhu wa rahimahullah, asema ma halaftu billahi la kadhiman wala sadiqan. Fama Imam Shafi hajapata hapo, anasema mimi sijapata hapo kuapa kiapo cha uongo wala cha ukweli. Yapenda kukua. Naona maneno haya, lakini kuna maneno fulani ya mashairi yake kuna katikati kuna kiapo ndani. Ndio mimi kashangaa na maneno haya. Sijui vita kwa sababu. Mwenye tumepita mashairi kwenye beti zake. Beti sio sema nini. Allah isme nini. Walau aqsama bitawfiq. Hapa. Tukomea hapo. Tukomea hapo. Walau aqsama bitawfiq. Na maneno akumkalia sawa. Kwa hivyo sipewa ruka. Nakenda mbele. Yako patadhi ni wasifu sana. Wallahu wa rasuluhu alam. وفقنا الله وإياكم.